Mikwaju iti yapo giza na kivuli, katika inchi ya Besheba ya zamani. Alitembea Ibrahimu asubuhi, na maumivu na uzuni ni rohoni. Nyimbo za wokovu.org. Unapenda kumsifu Bwana atraver nyimbo za wokovu? Labda hauna kitabu, ila uko na seliler, uko na iPad, uko na kompyuta. Nenda tuku nyimbo za wokovu.org. Mungu akubariki.